Kaunti ya Marsabit, Mohamud amezindua ombi la uungwaji mkono kusaidia wakaazi 40,000 walioathirika na mvua ya Masika El-Nino inayoendelea kushuhudiwa nchini. Aidha, ameorodhesha maeneo yaliyoathirika kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo shida hii ni kubwa na tunajaribu kiasi ile tunaweza. Wale wamekuwa makao zao zimeharibika na chakula yao zimeharibiwa, tumeweza kuwapatia chakula na tunaendelea na hiyo mpango. Sehemu ile hatukufikia bado, tutajaribu kuwafikia. Kuna sehemu zingine hatuwezi kuwafikia kwa sababu barabara haziko. El-Nino ya kwanza ile ilikuja yenye tuliona iko na madhara yake, kwa sababu katio barabara ilikuwa alami, barabara ilikatika, chakula pia ilikosekana, mali pia kucha silitoka toka kwa sababu ya maji mengi. Usiku na mchana mvua ilikuwa inanyesha, hata kuna vile mtafanya kazi. Maharage ikaharibika kwa shamba, mahindi ikiwa imemea ile ingine inataka kukauka, ingine tena hiyo tu inaanza kumea tena kwa nini. Kwa sasa serikali inafanya hivyo, lakini vile nimetangaza wakati ule, County Assembly of Marsabit pia inajiandaa kujadiliana juu ya ile msaada tunaweza kusaidia watu wetu, kuangalia through supplementary budget. Unajua wakati ya mvua kama hiyo ikinyesha, ikileta maji, hata mgonjwa inaweza kuwa mingi. Na hata hiyo watu wangalie, ili wasi hata kama ni wanyama watakunywa maji, wasipatie tu wakunywa maji kila pahali. Lazima waangalie ni ile pahali ambao unajua, at least sio ile maji imetoka pahali ingine imekuja kusanyika pahali moja ndio sasa wewe unapeleka mvuko yako huko. Mengine ile maji imebeba mgonjwa kutoka sehemu nyingine ameleta hapa, wewe unaenda kupatia mali yako. Kumba familia imeadhiriwa, nyumba zimeharibiwa, chakula bidhaa yao, lakini tukiona status wetu wakituma ripoti na bado inaendelea na inaendelea. So hatuwezi kusema kwa sasa, kwa sababu hata jana usiku kuna sehemu zingine imenyesha zaidi, right? Na hata saa hii mnaona vile tuko hapa saa hii, naweza kunyesha anytime. So ikikoma tu kidogo ndio tunaweza kusema in total, but all those areas I've mentioned and a few others I've not listed here are all affected. Nazo jamii